Na mwana, tubadilishe dira sasa tuelekee kule Tanzania ambapo kiungo sajili mpya wa miamba wa soka la kina dada nchini humo na zungumzia Simba Queens Corazone Vivian Aquino amewahasa mashabiki wa Kenya kuiga nyenzo za wenzao nchini Tanzania za kushabikia kwa dhati michezo. Kiungo huyo aliyewahi kuisakatia Atletico Orienza nchini Ureno kabla ya kujiunga na Gaspo alicheza dakika 90 katika mechi yake ya kwanza Jumamosi iliyopita dhidi ya Fountain Gate Princess ikiwa ni mechi ya hisani ugani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kupoteza goli moja kwa sufuri. Amefurahishwa na mapokezi mema timu ni home akisema nia yake ni kuwasaidia wekundu hawa Msimbazi katika kufukuzi ya mataji. Mafans huku compared na Kenya, manze mafans huku wanape mtu, ushasikia moral, wanakupea moral, wanakutambua nini, yani yo support kubwa ndoka from mafans. Mafans yani ni wa lively. Hawa nizafanya msee ukipu going, wanapenda ball, wanapenda wachezaji wao, wana appreciate wachezaji wao. Unaweza kuona tembea upatane na msee na kurecognize manze, unafeel niko uko Europe, wanakusalimia, wanachukua ma selfie nini, yani ni lively kabisa. Then ikawa itakuwa ngumu kuelewana nao since hao wenye nimepata tushaelewana na management iko tu sawa, mimi nafeel nisha settle. Katika mechi ya Jumamosi ya Queen mwenye ukoo wa miaka 24 alicheza dhidi ya Mkenya mwenzake Caroline Rufa anayewajibikia Fountain Gate kama kipa cha goli la kwanza. Mrembo huyo amesisitiza ya kwamba ushabiki mwema ni moja wapo ya nguzo kuu za mwanasoka kutia bidii kikosini na hivyo Kenya yafaa kukumbatia hilo. I think love is the best word ya kutumia. The more to preach love na hiyo support watopeane. Once tukutakuwa na love kutakuwa na hiyo support. Juu once unajua kesho kina Corazone anaenda kucheza. Ah, napenda Corazone. Mimi ni fan wake cha ndege study unaona. Despite hakuna kitu una gain back, but unaona hiyo love inakudrive wewe kwenda kumsupport. Na the more unamsupport inakuwa rahisi. So I think kwetu na love Kenya. Juu huku I think ndio tuna lack mtaani. Love huku kuna love. Kuna yani wanapendana kabisa. Si lazima nikuwe wenyu.